Sasa kama jinsi Biblia inasema kama jinsi tumbo na mdomo na mwili inahitaji chakula. Basi roho inahitaji nini? Neno, si ndio? Wakati wako tayari kukula neno. Sasa sikia nyimbo zenye zakaribishanga mapasta katika kanisa za siku hizi. DJ ni akali kwa. Sikia wimbo. Yeye akukaribisha pasta. Yeye akukaribisha pasta. Kuna msichana alikuwa anajua kunasia. Yeye akukaribisha anga pasta. Kula neno. Kanisa ya siku hizi nakaribishanga omwilaji ya? Anatu omwilaji. Sasa wacha tukadhirishe ndugu yangu. Kuna kijana anatoka kule mahali inaitwa Kongoni. Wangapi wanajua mahali inaitwa Kongoni? Unajua hii sahi kila mtu hapa ni diaspora. Mahali inaitwa Kongoni. Wangapi wanajua bullfighter? Bullfighter, mnajua bullfighter? Ahupa hii mundu, yaani kupiga mundu. Sasa watu ya huko pia wameokoka na wanajua kuimbia Jehova sana. Na kuna kijana nilikutana naye anaimbia Jehova, akaimba wimbo mwingine. Nikasikia akitaja ndani mandako. Na najua walio wanapenda Maasai sana. Kwanza kuna wimbo akija hapa, wamama hata huko wanajua. Maasai wa Yesu, ananipenda sana. Hiyo sio ni wimbo unaona Maasai na Yesu inakuwa karibu sana. Tunataka tukadirishe ndugu yetu anaitwa Vincent Omoka, anatoka Kakamega lakini anaishi Nairobi. Wapi makofi ya Vincent Omoka? Asante sana, karibu sana Vincent. Huyu kwao watu wanapigana sana na ng'ombe zinapigana kana kuku zinakulama. Lakini yeye aliamua aibie Jehova. Karibu sana ndugu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.